Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza disposable apron. Aina hii ya apron ni apron ambayo baada ya matumizi unatupa, hutaki kuitunza wala kuifua. Maelezo zaidi kuna linki hapo chini ambayo imeelezea aina mbalimbali za apron. Material ambayo tunakwenda kutumia ni ya nylon kama ambavyo mko mnaona hapa kwenye video. Huu ni mfuko wetu wa nylon ambao tunakwenda kutumia. Tuna mifuko miwili, kwa unaweza kupenda kukata pembeni ama ukawacha, lakini sisi tutaukata ili tuweze kupata mikanda. Kwa utakata pembeni. Kwa hiyo baada ya kukata unaweza kutumia kipande kimoja kwa ajili ya kutengenezea apron na kingine kwa ajili ya mifuko. Lakini kwa sisi hapa tutakwenda kutumia kimoja tofauti ambacho kiko double. Kikiwa double hivi kinakuwa strong zaidi tofauti na kikiwa kiko peke yake. Kwa hiyo ambacho kiko double utakikunja mara mbili kama ambavyo nimekunja mimi hapa. Baada ya kukunja mara mbili namna hii, tutakwenda kuweka vipimo vyetu, ambapo kwa juu tutapima inchi 6, tutaweka alama palipo na 6. Tunapokata aina hii ya apron ni sawa na Bible apron ambayo link yake iko hapa chini. Alafu tutashusha inchi 11 hapa, pia tutaweka alama, na baada ya hapo tutaconnect point 2 kwa duara kama ambavyo niko nachora mimi hapa. Baada ya hapo tutakata. Baada ya kukata itaonekana namna hii. Baada ya kukata tutachukua kipande chetu kimoja ambacho tulikiachanisha. Tutapima urefu wa 22. Tutatoa mikanda yetu mitatu. Kwa hiyo tutakata mkanda wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Tutaongeza na cha 4. Baada ya kukata mikanda yetu, tutachukua apron yetu, tutaikunja mara mbili. Na baada ya kuikunja, tutatoboa tobo. Baada ya kutoboa, tutapitisha mikanda yetu miwili kwa huku juu, kisha tutafunga. Kwa hiyo wakati wa kuvaa, utafunga huku shingoni namna hiyo. Basi tutashuka na kwa pembeni pia tutatoboa, tutafunga mikanda yetu kama ambavyo niko nafunga mimi hapa, upande wa kwanza na upande wa pili. Basi apron yetu imeshakamilika, ni rahisi kabisa, tumetumia dakika chache kuitengeneza. Hii ndio apron yetu. Kwa hiyo baada ya kazi unatupa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza.